Wakulima wapatao 200 kutoka kijiji cha Buruma, eneo bunge la Taveta, kaunti ya Taita Taveta, wamegeukia kilimo cha mpunga baada ya mabadiliko ya tabia nchi kuathiri kilimo cha vyakula katika eneo hilo. Aidha, hii ni baada ya mashamba yao kufurika maji kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo la Kilimanjaro katika nchi jirani ya Tanzania, na kisha maji kushuka hadi maeneo ya chini ya Kenya, mojawapo ikiwa ni eneo la Buruma. Kate Simiyu alizuru eneo hilo na hii hapa taarifa yake. Ni safari inayochukua zaidi ya saa moja hadi eneo hili la Buruma, kaunti ya Taita Taveta, kutokana na maji mengi yanayoteremka kutoka mlima Kilimanjaro katika taifa jirani la Tanzania. Wakulima hapa wamegeukia kilimo cha mpunga. Tumeanza kujitoa kwa sababu tujikimu kimaisha, lakini katika kule kujitoa tunapata changamoto nyingi, kwa sababu kwa kweli mtaji wa kilimo unakuwa mdhaifu. Tumejiunganisha wakulima 146 ambao tulioko kama kwa cooperative Kitobo na Kimorigo zone, Kitobo location na Kimorigo location. Tukaamua tuanzishe cooperative ili tuweze kuondoa changamoto za middleman au mabrokers. Na baada ya kujiunganisha bado tuko chini sana. Wakulima hao wakidai kuwa licha kupata miche ya mpunga kutoka serikali ya county, hawajaweza kujiendeleza vilivyo kutokana na ukosefu wa mafunzo kuhusu jinsi ya kufanya kilimo hicho. Na tunazidi kuomba kwamba watupe morali wa kuweza kufanikisha hizi kazi, maana tumefanya kazi kutupa beleshi kwa mikono. Ukosefu wa mashine ya kuzalisha mpunga ukiwa sababu kuu inayochangia bei ya bidhaa hiyo kuwa mbovu. Kama tungelikuwa na mashine, tusingelikuwa mipunga yetu inatolewa hapa ikienda Tanzania. Tungelikuwa tunakoboa hapa, tunafanya packaging hapa, inaenda inakuwa ina Tanzania tena ikarudi Kenya, inaendelea kuhudumia wa Kenya hapa. Hata hivyo, licha ya maafisa wakuu katika idara ya kilimo kufika eneo hilo pamoja na baadhi ya wawekezaji, bado suluhu ya kudumu haijapatikana ili kuinua wakulima wa eneo hilo. Muhimu pia ni kutambua zile changamoto ambazo ziko hili eneo, na changamoto tayari wakulima wamezisema, nyingine zinatambulika. Na pia ukiangazia hili swala la climate change ambalo linaendelea sasa, mvua ni nyingi, maji yamekuwa mingi na yanafurika zaidi kupita kiasi. Viongozi wa kaunti hiyo wakilalamika kuwa mgao wanaopata kutoka serikali kuu ni kidogo mno kusaidia kaunti hiyo kujiendeleza, wakilazimika kutegemea wafadhili wa kibinafsi. Tulia kwa sababu ya one man one shilling, kiasi pesa tunapata equitable share ni kidogo, na revenue generation ni kidogo, maana yake hatuna industry hata moja. Vile vile ukiangalia pa mbuga pori, karibu zaidi ya 60% iko kwa KWS, hakuna tena route napata. Sasa ni matumaini ya wengi kuwa serikali hiyo ya kaunti itaweza kuwekeza zaidi katika kilimo ili kaunti hiyo iweze kuzalisha chakula kwa wingi. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen.